mambo kama teknolojia sana inaenda na internet. Mtandao. So na ukiwa unafanya kazi katika mtandao, Mombasa una ile au the advantage zaidi. Kwa sababu ukiwa kwa Mombasa, uko karibu zaidi kwa ile mtandao zaidi ile mtu ambaye ako Nairobi. Kwa mfano tuna kama ile server ya Google ambayo watu wote wanaitumia kuuliza swali zote. Si kitambo kulikuwa na zamani, lakini siku hizi wanauliza Google kwa utafiti. Na ile server ya Google iko hapa Mombasa. Na reason imeenda Mombasa kwa sababu ikiwa hapa, hata mtu wa Dar es Salaam anaipata kwa haraka, mtu wa Afrika anapata kwa haraka kwa sababu mahali Mombasa iko. Ungeipeleka Nairobi, unaongeza delays za kama 5 milliseconds extra. So sisi tukaona kwa nini kufanya mambo yote Nairobi, na hapa kuna advantages ya hiyo teknolojia na zile cables nne ambazo tunaingia hapa Mombasa. Kwa sasa tumeanza kuingia kwa kuangalia wachuuzi ambao wengine hawako tena, lakini kila tukiendelea tungependa pia kuangalia wachuuzi ambao wako na kazi zao zinaendelea. Kama kwa mfano sasa kwa kuwa wanaangalia wachuuzi ambao na wanatoa mchango wao na wanasema ni kwa nini wameandika vitabu fulani na mambo kama hayo. Kuna watu kama kina Profesa Shimera, kina Profesa Blatifu ambao wako hapa wameandika mambo yao ya ushairi, ya riwaya na kadhalika. Kwa hivyo tunaenzi pia watu kama wao wanafanya mzuri. Ah, nimefurahishwa sana kusema jambo kama hili, limenivutia. Hata kuna watu walikuwa kuchelewa na kusema siwezi kutafuta kitu wiki na nini. Kwa hivyo nafurahi na sina mengi ya kusema. Ruha wangu tu mkini. Wao tunaoitwa jimu kwenye mno ushahidi. Tumeivuna elimu ya tumbo zenye urari. Umetutia na hamu kuendeleza safari mwangani mwaka mbele ajapo mlitangulia. Wapanza wao miaka TikTok chake Mombasa. Ushahidi mtajika hadi kizazi cha sasa. Mwongozo aloweka kwetu ni hazina hasa. Hongerani Mwangamera japo mlitangulia. Tukifika Tanzania atajika Shaaban kwa tumbo zilotimia kwa urari na mizani. Hazina katuachia zitele maktabani. Hongera Mwangamera japo mlitangulia. Yupo na Sheikh Abdili anaofuata mkono. Ahesabika kundini kwa tumbo za kizalendo. Lisifika kote pwani mahiri kwenye mikono. Hongerani Mwangamera japo mlitangulia. Yupo Sheikh Nabahani Lamu alichimbukia. Akusita kwa akili, utunzi kutetea, watumbo zenye matini, ushairi kaulea, na Hongera walezi, wapenzi, watasmini. Kuna hali mazuri, msomi wa kutajika, nani hapa hamjui kwa sifa amesifika, wala mtu abagui kwa elimu au rika, amefunza Afrika, hadi pia Amerika. Ahmadi wa Nasiri pia ni mmoja wao, wale watu mashuhuri wanaokuza mbaya. Ametunga mashairi ya zuaro utamani nyoyo, akazi dariki zikajaa na pumbao, beti inazitamatisha imenizidia chozi, mno inasikitisha wale katika wadezi, ila tutazihuisha tungo zao bembelezi, tuwakumbuke watunzi mbele walotangulia. Shukrani Bondo. Kina ni neno la mwisho linalopatikana katika neno kina. Ukuta, ukuta. Kwa hivyo ta, neno la mwisho ni ta. Kwa hivyo kina cha ukuta ni ta. Kina cha alamini ni ni, alamini ni. Kina cha mahamudu, kwa hivyo ni mahamudu du, kina chake ni du. Kina cha chimera ni la, chimera. Kwa hivyo kina ni neno la mwisho linalopatikana katika neno. Kina cha chimera ni la, amira, la. Mshangilia jamani. Sasa katika ubahia upande wa shairi kule inaitwa tarbia. Tarbia ni neno la Kiarabu linamaanisha nne, sawa, na mstari mwingine. Lakini ukilinganisha kwa upande wa lafzi na pata, hayuki tarbia, inaitwa shairi.
shairi. Huku shairi ni shairi kilolole. Shairi ni bahari yo. Ambo hiko kulingana na lango sinu pate. Katika bahari hii huku na sharti zake. Sharti zake ni katika kila mshororo. Katika kila mshororo mstari ule. Huku kuna mizani 16. Huku kuna kina cha kati na kina cha mwisho. Huku kuna mizani 16 katika mshororo. Huku katika ubeti mzima kutakuwa na mizani 64. Fala utawapa. Walimwengu tumechoka, tumechoka kumilia. Naomba mpita mipaka, tukitazama tunalia. Mazuri ya haribika, maovu yanaingia dunia, michafuka, michafuka dunia. Walimwengu tumechoka, walimwengu tumechoka. Nane, kina lika. Tumechoka kumilia, tumechoka kumilia. Ya, kuko kina cha kati ni kaa, kina cha mwisho ni ya. Ukihesabu ni 16, 8 kwa 8, 16, mchororo wa 16. Walimwengu tumechoka, tumechoka kumilia. Mambo umepita mipaka, mambo umepita mipaka. Ka, tukitazama tunalia. Mazuri ya haribika, maovu yanaingia. Dunia imechafuka, imechafuka dunia. Ukimwi natumaliza, hakuna asiyejua. Sawa anauliza bila anachukua. Kukuja kujiingiza kwa jambo usilijua, tahadhari kujisoza. Ukimwi unaona dawa. Halihali haziishi, aibu tupashikane. Marupuna ni mazishi, amejaa vitu vingi. Tumekuwa kama moshi mkubwa mkononi, basi itahamishi. Tukaitua wanumani, dunia ukabila, hini dunia hindi, nauliza ukabila, na mbiya ni mkua hapi, unayezoe ni hila, faida yenu ni hindi, tuwache ukabila, dunia yenu na hapi, hayo sikuwa jani, hazisha silani, mfika mwene maja, na hali ya masikini, wajituza kundi hali, kifika kukwani, kalibigitia jani, halatika jumani, kuna mitetemeko, ya ardhi sikuisha, na mafuriko yako, hayali kwa kujulisha, tamani mchafuko dakika umeshakuisha, unamone lilonago na teseka na maisha. Hatima nimeshafika ni hao nilivyosema tumuombe nilabuka ndio mwingi wa huruma nusu haki itafika kama maji kwa mtama sote tutafaidika dunia yote nzima ukiangalia katika hili shairi katika kila ubeti mizani ni nane kwa nane na kuna kuna kina ya mchakati na kina ndio ni bahari ya shairi katika hii bahari ya shairi lao msimu na pato wala mfumo wa kutunga ukiangalia lazima sema huu ni mwao huu ni pato huu ni msimu aliyetunga haya mambo kwa hayapo ukiangalia mwamu katika ile mistari mitatu ya kwanza mwamu kina cha mwisho kwenye mstari wa mwisho ambao watu wanatakiwa hizo mara nyingi mstari wa mwisho mwamu kile kina cha mwisho kileta katikati alafu kina cha hapa kati ya chochote kama walimwengu tumechoka ni kama tumechoka kumilia mambo yamepita mipaka tukitazama tunalia mazuri yaharibika maovu yanaingia hiyo ni mistari mitatu mwamu ile ya ileta katikati alafu mwisho niwacha kile chochote. Kwa hivyo ukiangalia ule mfumo sema huyu ni mwangu aliyetunga. Lazima tujue mwangu alitunga vipi. Je, msiu yetunga vipi? Msiu kama ametumia kaa, kashuka kaka kama ni ya. Na tumeona ndio wale wale. Tutukije kwenye mpate kinachagaa na kile kakatikaje na uchakaa kile kwa mwisho. Huyo ni mpate bisa na mtume. Lazima tujue mwangu ametunga vipi? Mpate ametunga vipi? Msiu ametunga vipi? Haya yote mambo kwa hayapo. Ya asilia tukayaleta ni wale wetu wanajua ya asilia. Tukichana bahari hiyo ya shairi, kuna bahari ya upande wa wimbo. Bahari hiyo wimbo ilikuwa inatumwa zaidi na waturibu. Waimbaji wa taarabu walikuwa kimya. Naona basi si lazima uandike vitabu vijaze chumba kizuri. Kazi ya viatu kwa Abdalla ni moja, sauti ya dhiki. Kazi ya Dalili mazuri ni moja, iliyojaa. Hakuna mtu anayesoma Kiswahili ulimwengu mzima na ujue ulimwengu uko. Kuna watu wengi sana Kiswahili. Kuna vyuo vingi sana Kiswahili. Marekani peke yake ina vyuo zaidi ya 100 inasomesha Kiswahili. Ikiwa unasoma Kiswahili Thank you.
Swahili ama utamaduni wa Kiswahili. Lakini niliandika kitabu ambacho jina lake ni The Political Economy of Technological and Development in Africa. Kitabu hiki kilikuwa kinaangalia athari za wageni katika ile comparative analysis ya kazi ya mstoto na kazi ya mpona. Naona kwenye muhimu wa mazingara namna ya kuchukia katika kukata kwa marafu ambao wameza kuhimu mbikini. Na hawa wa heroes. Na sisi tunao wengi katika jamii ya Kiswahili. Tunao ambao mshataji wa kutoka hawa waliosukuliwa na wengi wengine ambao tunao kwa sasa, lakini thamani yao sisi ni chache sana. So athari zilizoshuhudia zinaweza kutueleza sisi wapo kutoa ngeli na kutukuza na kutuenzi ina mali sahihi katika jamii zetu. Hayo mambo mawili yalizungumzia mwekelea. Kabla tutamatishe kabisa, ningependa kujitambulisha mwenyewe. Nimeona nimepewa kitambulisho cha wageni kwanza kabla sijajitambulisha mwenyewe. Mimi naitwa Neema, kazi ni nani? Kwetu ni Kwale. Sasa hivi nimetoka Kwale, nimekuja huku na nimemaliza na Kwale, na nitakuwa nikifanya hivyo mpaka mwisho wa Swahili Literary, kwa sababu nimesafiri kutoka Nairobi kuja kwa sababu ya shughuli hii. Hiyo ndio jinsi gani ninavyodhamini Kiswahili. Licha hayo mimi mwanafunzi kwa ile TU nasomea Communications and Marketing, ili semester yangu ya mwisho, na pia mimi ni founder wa the Vijana Mentorship Program, ambayo ni program inayozungumzia mambo ya elimu na sustainable development programs nyingi ambazo zimetajwa na UN hasa kwa Kiswahili. Na kabisa ile ambayo mentor ametaja mwanamkuja kuendelea, niko katika kitengo cha Vice President na represent kwa county, inakuwa ARPTN kila Jumatano na Jumatatu mbili hadi saa tatu usiku. Mbele tena kuniona kule. Haya, nimeambiwa na Agabira kwamba